Tusome kitabu cha Misali sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu anasema, mwanzo wa kunukuu, ndipo atakaponiita lakini sitaitika. Watakaponitafuta kwa bidii wasinione. Manake ukiyakataa maarifa ya Mwenyezi Mungu na ukizisahau sheria zake, utamuita Mwenyezi Mungu lakini hatuitika. Utamtafuta kwa bidii na usimuone. Ni mara ngapi ambapo umemuomba Mwenyezi Mungu akuondoe katika umaskini, lakini bado unaendelea kuwa maskini mwaka wa 8 sasa? Ni mara ngapi umekuwa ukimweleza Mungu akutoe katika shida, lakini umekuwa uondokane na hizo shida mwaka wa 6 sasa? Ni kwa sababu uliyakataa maarifa. Ni kwa sababu pinya ambapo ulikuwa ukiaona maarifa ulikuwa ukiyakataa. Ukienda kufuatilia udaku, umbea, utaki kujifunza kuwekeza, utaki kujifunza kuweka akiba, utaki kutoa fungu la 10, na bado namuomba Mungu akuondoe katika umaskini. Huna maarifa kuhusu mafanikio, unamuomba Mungu akuondoe katika umaskini. Miaka 100 hawezi kukondoa katika umaskini kama usipokuwa na maarifa ya hicho kitu. Jua kitu ambacho unamuomba Mungu. Jifunze jinsi gani ya kuwekeza, jifunze jinsi gani ya kupata mafanikio, jifunze kuhusu mafanikio. Anza kupenda kufanikiwa katika maisha yako. Ndipo muombe Mungu akuondoe katika umaskini. Na nakuahidi ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 5 utaweza kuondokana na huo umaskini. Ni kwa sababu unakuwa unamuomba Mungu kitu ambacho unakijua. Na utaweza kuwa kuhani wa Mungu. Mungu atakupa heshima katika jamii. Na pindi ambapo utaenda kwake Mungu, utaheshimika pia. Kwamba ulimwakilisha Mungu vizuri ukiwa duniani. Uliwafanya watu wengi sana wakaokoka kwa kupitia wewe. Kuna wachungaji wengine na makuhani wa Mungu wengine ambao wanasema kwamba Mungu hapendi ufanikiwe. Na wanatumia kigezo kwamba mafanikio ni chanzo cha uovu wote duniani. Na wanasimamia katika mstari kwamba ni rahisi sana kwa masikini kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko kwa tajiri kupenya katika tundu la shindano. Ni uelewa mdogo wa Biblia. Kwa hiyo una maana kwamba watu ambao ni maskini wataingia katika ufalme wa mbinguni, na watu ambao ni matajiri itakuwa ni ngumu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hapo Mungu alikuwa anamaanisha kwamba watu wote, maskini ni vigumu sana kuingia katika ufalme wa mbinguni asipofuata sheria za Mungu. Manake ufalme wa mbinguni unaongozwa na sheria. Mungu amekwambia toa fungu la 10. Mungu amekwambia toa zaka. Mungu amekwambia toa sadaka. Kuna mafanikio. Utatoa zaka ya wapi? Utatoa sadaka ya wapi? Mungu unatakiwa mpe sifa. Kwamba nakushukuru Mungu kwa kunisaidia. Nimefanya 1, 2, 3. Lakini ukiwa maskini utaenda, Mungu unahitaji unipe makontena 6. Wakati kuna elimu kuhusu habari ya makontena, wala huna elimu kuhusu habari ya mafanikio. Mungu unahitaji uniondoe katika umaskini. Kila siku utaendelea kumlaumu Mungu. Mungu, mbona kila siku nakuomba? Mbona uniondoe katika umaskini? Robo sika sine na nini? Mungu hawezi kamwe kukuondoa katika umaskini. Ila mtu ambaye ana mafanikio, tajiri, akiwa na mcha Bwana, ni rahisi sana kwa yeye kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na pia ni rahisi sana kwa Mungu kufanya naye hata maagano. Kwa nini Mungu alikuwa anamtumia Ibrahimu? Ni kwa sababu alikuwa na mafanikio. Hakuwa na njaa.
kwa sababu Mungu aliona huyu ataniwakilisha vizuri. Akisimama, akiwaeleza watu habari zangu, watu watamuelewa. Mfalme Sulemani alikuwa na mafanikio. Yusufu alikuwa na mafanikio. Watu wengi sana waliotumika katika Biblia, wengi walikuwa na mafanikio. Ngoja kwa nikupe mstari mmoja kwenye Biblia ili uone kwamba Mungu anauchukia kiasi gani umaskini. Tusome Mithali sura 6 mstari wa 11. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Angekuwa Mungu hapendi wewe ufanikiwe, angekuwa Mungu hauchukii umaskini, angeongea kauli hii. Nakuuliza, kauli hii ingeongelewa kwenye Biblia? Kwamba umaskini ni kitu ambacho kinamuuzi Mungu. Kuanzia leo Mkristo elewa hicho kitu. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujifunza kuhusu jinsi gani ya kufanikiwa. Anza kujifunza jinsi gani ufanye ili uweze kupata mafanikio. Anza kuweka akiba, anza kuwekeza ili uweze kumwakilisha Mungu vizuri. Ili pindi ambapo utaondoka katika dunia hii uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na pia kama Mungu alikuwa anamaanisha kwamba elimu ya ufalme wa mbinguni tu, asingesema neno hili hapa. Fungua Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mungu alikuwa anamaanisha kwamba elimu ya ufalme wa mbinguni tu, asingesema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu anaelewa kwamba elimu ndio ambayo inaondoa ujinga, ignorance. Ndio maana ukisoma katika Biblia sikumbuki ni mstari gani, ila Mungu anasema mtakuwa kichwa wala hamtakuwa mikia. Katika maeneo yote watu ambao mnamcha Bwana, mtakuwa kichwa wala hamtakuwa mikia. Ana maana gani? Maana yake hata katika maisha utakuwa kichwa. Kwa nini wewe ni maskini? Kuna wengine ambao wasali kabisa, wana magari, wana mafanikio makubwa. Acha kusema wako Freemason, acha. Kwa sababu kwa nini Ibrahimu alikuwa na mafanikio na yeye alikuwa Freemason? Mfalme Sulemani alikuwa na mafanikio na yeye alikuwa Freemason? Hapana. Ni kwa sababu alikuwa na maarifa. Ndio maana Mfalme Sulemani alimuomba Mungu maarifa. Knowledge. Na uelewa, kwa sababu alielewa kwamba akimuomba Mungu pesa, pesa zinaweza zikaisha. Lakini akimuomba Mungu maarifa, hata akipata pesa, pesa zikipotea, atajua jinsi gani ya kuzirudisha tena. Na alimuomba Mungu uelewa, ajue jinsi gani ya kufanya maamuzi sahihi. Mungu alisema mtakuwa kichwa, hamtakuwa mikia. Simamia hapo. Kwa nini unakuwa mkia katika maisha? Na unasali kila Jumapili kwa kanisani. Na unatoa sadaka. Kwa nini maskini? Huna maarifa, Mungu amekukataa. Anza kutafuta maarifa, anza kujifunza. Anza kutoa fungu la 10. Anza kutoa zaka. Anza kuweka akiba. Ukiweka akiba usitumie akiba. Nenda kaiwekeze akiba yako. Na muombe Mungu akupe mafanikio. Utapata mafanikio, utakuwa kichwa. Kwa hiyo kuanzia leo, ewe Mkristo, ewe mtu ambaye umeokoka, ewe mtu ambaye unapenda kusoma Biblia, au ewe mtu ambaye umetazama video hii, anza sasa kupenda maarifa. Haijalishi uko chini kiasi gani, Mungu atakuinua. Ukiwa na maarifa na ukimwomba Mungu kwa kitu ambacho unakijua, Mungu atakupatia. Soma vitabu mbalimbali jinsi gani ya kufanikiwa. Soma Biblia, nayo ina sheria nyingi sana. Sema watu wengi sana wanaitafsiri Biblia tofauti. Ina siri nyingi. Kitabu cha Think and Grow Rich, kile chote, idea zote za kitabu kile zimetoka katika Biblia. Think and Grow Rich. Kitabu kilichouza sana duniani. Idea zake zote amechukua kwenye Biblia. Uelewa wa Biblia. Kwa hiyo ukiwa na uelewa sahihi, kitabu ambacho nitakiwa usome ni Biblia tu. Sababu kile kina siri nyingi sana za mafanikio. Imesheheni Biblia siri za mafanikio nzito.
Kwa hiyo kuanzia leo anza kupenda mafanikio ili uweze kumwakilisha Mungu vizuri, ili uweze kuwavutia watu wengi sana waingie katika ufalme wa mbinguni, ili uweze kuwavutia watu wengi sana waokoke, wamrudie Mungu. Ukiwa na mafanikio utawavutia wengi sana, ila ukiwa una mafanikio Mungu atakukataa. Japokuwa unaenda kanisani, na Mungu anambariki kila mtu. Ndio maana kuna watu wengine ambao hawasali kabisa, lakini wana mafanikio. Ni kwa sababu wameyatafuta maarifa, na Mungu anawabariki kwa vile wana maarifa. Kwa hiyo acha kusema huyu kwa Freemason si yupa papapapa asini na nini. Acha hizo kauli. Mimi naitwa Denis Jenson, na kutakia wakati mwema, na tukutane kwenye video nyingine. Asante sana.